watatendewa haki kulinganishana na uteuzi wa wale wanaopendelewa na vyama vyao. Asante Bwana Speaker. Senator Mundigi. Asante Bwana Speaker. Naunga mkono mambo ya kusunguzwa kwa vile vyama itakuwa na teua watu. Pia ni mambo mengi sana inafaa iangaliwe. Seneti na MCA ni watu wakaangalia vile pesa inafanya kazi masinani. Na kama ni mambo ya kupatua fiti kama kutoka watu wamechaguliwa, naunga mkono iangaliwe vizuri kwa sababu tumeona mambo mengi sana. Ingine tunaweza laumu hata kule nomination ya MCA, hata kwa seneti tumeona mambo mengi. Kwa hiyo ni mambo mengi sana inafaa iangaliwe. Mambo ya vyama, mtu amekaa kwa vyama muda gani, mtu alikuwa amesimama ama alikuwa anafanya kampeni. Pia hata kwa seneti watu wakichaguliwa pia mpaka tuangalie, kwa sababu kama tuangalie mambo ya pesa, hata masinani ni mambo ya pesa, utakuta sisi ndio tuesimike, tunataka tunjue ule mtu vyama iangalie ule mtu aina gani. Hata inaweza fika mtu ule amefanya kampeni na amekuwa amechaguliwa, unaonekana kwa muda miaka 3 unakuta hiyo ako na akili timamu. Tumeona watu wengine hata wako na madharau hata kwa Senate, na sasa unakuta hata Senate inaipika. Kwa hivyo vile Senate inaipika, ndio hata MCA wanaipika, kwa sababu mtu ametolewa analetwe kwa sababu sijui, kwa sababu ni munono, sijui ni mfupi, sijui ako na mna gani, hiyo kitu yote mpaka ikome. Kwa hivyo ni mambo mengi sana imevaa. Na unaona hata hapa kwa hii Senate, tumeona saa hii Senate iko inaganyika juu ya kitu kimoja, kwa sababu mtu hawezi kuheshimu wale wafanyikazi, ama mfanyikazi hawezi kuheshimu senta ule amechaguliwa. Kwa hiyo nataka kuunga mkono, lakini ni mambo mengi yaangaliwe. Pia hata inaweza kuwa au watu before wanumitue, mtu apelekwe hospitali aonekane ama amekunywa dawa ya kulevya ama amekunywa pangi ama ni kitu gani. Kwa hivyo naunga mkono Bwana Speaker. Senator Sigei. I thank you, Mr. Allow me, Mr. Speaker, to support the petition that has been filed this afternoon before the House, and I would like to